where God has taken me certainly. It was a response, ilikuwa ni jibu. Kwa this room alichukua watu to have gone with him. Number two, him. Kwa provision ambao atampea mahali naenda. To the provision that is going to give him to where he's going. Mas Mungu ukinivalisha, if you're going to get me in clothes, umenipea chakula, and you've given me food, na kunirudisha kwa baba yangu ama, and then bring me back to my father in peace, nitalipa fuwe kuu. I will pay a tenth ya kila kitu ambacho niko nacho. Everything I have. Not because of what I want. Sio kwa kile ambacho nataka. Tunaelewa? Sio kwa sababu ya kile ambacho nataka. Not because of what I want. Kwa sababu ya yale nilitendea. Because of what we have done. Wana sio. Sio kwa sababu ya mambo mimi na expect. Not because of what I'm expecting. You know, when you give it for the expectation, ukitoa kwa sababu ya tarajio, it's just like you have not recognized what you have done already. Inamaanisha kwamba haujatambua kile ambacho umefanya tayari. Hello? We don't pay our tithe to get. Atulipi fungu letu la 10 kupokea. Let us pay our tithe. Nalipa fungu letu la 10 kutambua. Then the rest God will do it. Inshallah. Na Mwenyezi Mungu ndiye anafanya. You know, when we do it because of what we expect, tukifanya kwa sadaki, kwa sababu ya kile ambacho tunatarajia, it may not be out of love. Haiwezi kuwa kwa upendo. It might be as something like manipulation. Itakuwa ni kama we try to manipulate God. Let me give him this because of what I want him to be. What do we do is because we are satisfied. Okay, but take us some moment to shake up. Now, keep it ambassador in prayer. If what he has given, the rest God will do it. We give him what to find. Now, for Jacob, Jacob, unao ame atailipa, he will pay kwa sababu ya release because of the protection of your nafasi and because of the block thing. Wala sina kwa kama kama pay the taxes like sisi kani mafu kwa nangu la kumi kwa sababu sina gari sina nyumba yangu. I'm not driving here, I don't have my Jacob anasema kwa sababu ya nafasi for the clothing kwa sababu ya chakula kwa sababu ya food that gets you mahali ninaenda sicho where I'll go I will give you the tax of every the tenth from you. Bwana asifiwe. Only how what? See these people. We cannot just claim the God of Abraham. So we cannot just call the God of Abraham. God of Isaac. Mungu wa Isaka. God of Jacob. Mungu wa Yakob. Because of what we know. Sabi ya kila ambacho tunajua. God gave them. Mungu amewatendea. Bila kufanya yale ambayo wamefanya. Without doing what they did. Bwana asifiwe.